Uruabu bono cigari cigata na bamba cite korra gento kebe te yo o yo sabe de tio cochigo i caisico o coño ora ya ni ga buga treni di ama kerega iga so ka to morango goro ki ni buga treni ci sa na linga na mata be tinga nga ki bonya o yo ja ku so morango se ro ri ka mira ga ke dance for 10 minutes ki ya ni ga ki mano yo mo wi ka ga ki ni sa ni ga ki to buga ta se ka ni sa ga ki ni sa ni ga to ko maru se ga Aki mana nona gaki ni gaki gaki mana nona gaki tu tu tiga gaki gaki ngai gaki mamu mama kwa mu tiga gaki ma Ya dunia machungu mwendo wake mzito kweli umetulemea wapendwa wetu wengi wamelala hatima yao ni Mungu ajuaye hajali mbaya za kila mara magonjwa sugu yasiyotibika Tulipo ansa safari na we mwana Uliahidi kuenda nasi Nifibi tuwa jihisi wapweke Halingumu ya maisha Ni wimbo nani atatupanguza Machozi ya biki Ili mwana nasi tutabasamu tufurahi Tunatazamia siku hiyo Utakapotimiza ahadi dunia ni chungu haina wema ndio Bwana utufariji Ya basi mpenzi mtazamaji karibu tena ndani Mumugusi TV Enkoro Yumugusi na siku ya leo ama mchana wa leo majioni ya leo tuko katika mji ambapo ni kwao Ian City Ian yes. Ya Ian ni kijana ambaye waliweza kupata accident asubuhi ya leo na ikiwa kwamba wamepoteza maisha yao kwa hivyo nimekuja kuona familia na bali lakini kwa mawazazi hawakuwa hapa walikuwa katika nchi fulani so nimekuja kupata habari jinsi ambavyo ilikuwa kama watu hapa nyumbani kuna lolote lile ambalo wanajua wapate kutupasha kwa sababu wale ambao wameaga ni vijana na vijana wana marafiki wengi ambao wanataka kujua kwamba ni nini ambacho kiliweza kutendeka so kwa hivyo wale ambao ni watazamaji wetu na samahani kwamba tutaweza kuongea lugha ya Kikusi ndiye ambayo tutaweza kupata hama wazee wanaweza kukaongea vizuri kwa hivyo samahani lakini ni ajali ambayo iliweza kutokea katika asubuhi ya leo na ikaweza kuenda na maisha ya vijana yasemekana kwamba watatu lakini tutafahamishwa zaidi kwa hivyo tumekuja kuchukua habari kutokana na ule uwezo wa marafiki ambao wanauliza kwamba ni nini ambacho kiliweza kufanyika na mbona hatujapata habari kutoka nyumbani mwaka na kikoroko ngiangaruko atuli otuori anga itule ankemba kembua Kembwa. Kembwa ego sound mene lieta lie soeri gose ki koyo. Ebono lieta lie ki usiga toko soara tendere gose ai. Tendere gose era. Yes. Lleva kembwa STA. Yes. Oyo sere te gare mona ki monere. Yaru mano. Mano. No yaro te vengan aki yare ngi gose. Mano ndu tu ata bukara mam toko te bungo mana va so kamam bi gose ne sa vali vali gu chip me goli. Yes. Ya lia va kera usno yani. Yani abono mwana wasirira okay timatiko nnya ngoto te binga kurugoro maybe oyoya ni usirite mugano kimwa bwate kurugoro paka bona iga gose paka chinse ichamalo yani chabona mambi ne gote ka nasira igoro ligi mambu yabalenge yes ai so gete para bagatara masani akaira na baga ka sakuna 2 na nusu agaswanka yaba yes ni gali kurugoro mnaso etenga Kinsa bora ruka intu etore ale ale ojimat ntuma edisanga piaso ka kurua yes kibonega ali baga tabe siatu mera abu yatu mera nge sanan ne bintu kete okay
Twatuma abanto bakenga minyoka ngo murara nga nobo maene murayenekia murayenekia ekene muno bayikiro banyore nga maene araire okay nande na banyore banyore te accident yembe sana okay nonyene gari te tribu na mukoro nga muntu tasoge tukurwega se gari yu asengari yime baringa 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 abantu batano batano ikubona tukwana ga bonse basenga abantu batate basirete abantu bare moyo bale okay Ando yo ndo sire. Mwese ki nyagitari arari mantu. Taramanyekana. Eh. Eh bono, the latest information to anyore iso ikiro, ise achiete matanga ibuna mwaiwa. Yes. Umusiriki uyu sirete bakaenda abo. Bono nero rubuna rura sa matanga ayu nando kirbako. Waene kirya kana oro mwana buna korete naki. Buna sirete. Mwana na sirete. Ise yaru morandi, we can say a living fate. Yes. No mwana na ena graduate ya asiringa na liyo burandi. Bo barokyara. Na bana mbabira buat. Yes. Okay. Mwana moke yare kinwerere. Mwana mo nene I think ari miyake tatwera. Yes. Okay. A pole sana. Na tubuate. Pole sana. Aya ande munya kumanya. Okay. Uyo kore mina. Yo na
mana na mana nyo ora kubune resiru ebo okay wa pole sana nche marita ne ku kaunta oyo sana mocho korone oyo kasi ni yane tse kon poti ngomwana yo sire twa kumisana mayanda mabisa ya kipole pole sana pole sana nakiwa sasa marita mbasi ka kimtacha mankuruko yes rase kanisa ya living faith iga igano nde mama kanisa ehe last week on Sunday watu walenge no mwanu uri ase kanisa tuakole ibada buya yes ona ina lenge mugondo na inyora bangi na bandu ba ukwana nga matanga beri mina kembwa mwanu royo amubye konyoli accident migori yes na inokera gabu na myoka gucha na kaga no buri mungu ikagita na nyora na maene mwanu irasti ya pati 1 no tu alenge kirasi kya Bible Institute ya manera ari kwigira ku pastor eh okay akora graduate sen ya pastor ngakora graduate sen ya church leader ane ko twanya na butukumete kwigira boni nganga kiri kya ko gara tatu mawa wata bana babire buka ya bwate pastor ya ni junior na uyo nde Teresa uchete college Kenyatta University I think ne wiki akorire okay ndi wakiti atatebe nyasato wale mbu isaine na wei gabe kogi mabuwa ya sama itere vieka okay pole sana mneka nisa nani ungwala nandu kwa te wangana abiri kwa nako mwaka na kiuru kumarita asama leta ngorugu Petrus Mora yes aki kaya seka nisa tuwa siriri omo siriki kaki tuwa siriri omo siriki yoito kaki ya ni kaki kaki ya nare ngeen kanachi kwa te uwe na kumi kaki ya ni kaki umano ya omo vieka kaki nyasao ni kaki tu buwata seka nisa kaki nyasao ni ngaito wacha kumarusi kaki kaki umano na wane kaki ya ni kaki kaki umano na wane kaki tu utusika kaki kaki ngayi kaki mamu mwa kwa mutika kaki mama ya ni kaki kaki pasta kaki ngayi kwa tikara kaki kaki umano na wane kaki kaki tu buwata kwa kumi kaki tuwa kumiri kaki tuwa kura kaki Pole sana. Basi mpenzi mtazamaji, habari ndio hiyo kutoka hapa kwao. Yaani mnisema please inaitwaje? Kanisa. Living faith, living faith. Ukifika Ugembo kuja hapa mbele kidogo, tendere. Thing ni tendere ingie ndani. But that is the place. Tutakupasha zaidi. Wazazi bado hajafika hapa. Walikuwa pale ambapo ni scene accident na wanaendelea kupanga taratibu ama ratiba. Wakifika katika mji wa town maybe tutaweza kukufahamisha kulingana wale ambao walienda pale kuona mambo ambayo yaliweza kutendeka pale. Basi endelea kutazama Mamogosi TV Nkoroyo Mogosi, tutakufahamisha chinza ambavyo taratibu ambazo zinaendelea kutoka hapa hapa kwao kijana mbaye. Yes, yes, kwa na Mamogosi TV. Ina kiaringi. Oh, Dennis, it was a car or whatever an accident. Yeah, happened is 6 in the morning. Yes. Around 6, 5:30 to 6. Uh-huh. So I got a car or in the Tuanyo Rega, Yarusi, where you are now wearing. Uh-huh. Tuanyo Rega, where in the area, Kena Power. Yes. No, with Gochimoino. Oboko Kwae. Eba Yagi, the Wagego. Eh, Bakanete. Eh. Lakini wana mwana na rove te sao survive iti kurume. Ehe. Ato erese ere na ba ringe macho. Ato waisio kwa kuwa ya macho na kuwa kere zimiti ya survive umago. Ehe bono. Ehe na eroto erese te ringe bari kurukurume na wanda wakuru kisi. Yes. Waga ika omo ndere ule kwa ndira alia kuru kuyani. Ehe. Nga iya ni iya kama te ringa alia alia ya tutu omire. Ehe. Ero kwa kukuwa abo. Yes. Kuru abu wano kari jiga kana bamba jite korro gento kebete bo yogo oyo saba ibetio ko chigo ikaisiko ako nyora ya niega abuga trani di kama kerega iga so kare to murangu goro lakini abuga trani ko chisa na linga na mota beti na nga kin pony oyo ya ko muso murangu chiro lika muira ga kana se for 10 minutes kana se for 10 minutes yes diria ko chiko imoka gocha aga nyora ya niega yo ya ko chiko mura ga ya yo sirive Ayo ndena rore ndo ite te wind screen aga kera aga kuwa on the spot. Aha. Na aba na no yo ndende nere. So mbata to bakwete.
mbata toba kuete kwa vile mbasa vaivetu. Oh, anuwa maeta marita wali nginapo? Ah, tinko ba manya liolie, tora aboli garaf toko teksti kwa itiru murangi. So that's the information. Kwa nona kimunga wangi, liko unwa ba ila mochari kose? So, tuwa ikile gana otra kimochari mwori. Aha. Eto kanyete ba kwa lir postimotam mo ya moti gaiti. Ona bo to kanyete ba kore kwa lir postimotam. Aha. Then ito to basa kuto ba lente kusong. Lakini ba bandi ba uyu nde ro sa ba vetim biyale. Uyu sa ba vetim biyale na otra na era. Oh. Mo nyaro kere na ro uyu sa ba vetim nyaro kwa ya mo inero tayira kini skuru ya de ya mo ira ne gari ya bo. Bueno. Vamos ir a llegar, eso no era como subir, ahora el partido ya. Ok, bueno, ¿aba y a Nindi va a ir a Tambón o Mambi Baruca? Y a Nindi va a ir a Gemba, vamos a Atiza. Y a Mambia. Y a Mambia. Ajá. Ahora vamos a ir a ir a Bosongo. Yes. Con Bosongo va a ir a Sakumi. Ajá. Bueno, mata y gacha, y a la compañera, 5:30. 5:30. Yo con Babu a tener misión y a la que very urgent. Mbaba wa temisho mneko rocha ya sabari kuchia. Nuna ikungo ya mwana rote ya banga ugole maari kuchikogora. Pole tanda. Nace eso curarme, amanene huevito en guay.
cha Ebo etani okobo kwa Amoke mwanda babucha Toyo mkongwe tokwege na Ayo mwetera Taba sobo mwata nandanda nyosae Ene chando iyo yonzi Ere na manyete Omanye ngatego cha Ebo etani okobo kwa Chagua channel yetu ya Momogusii TV ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani. Subscribe, like and comment na usikose kuguza alama ya kengele. Karibu Momogusii TV. Engoro yomugusi.